Niwasaidie nini? Karibuni sana. Yani hapa daktari tumekuja kupima ujauzito. Nimekuja kumleta huko ili kupima kwa kitu chetu kwa ujauzito pia. Okay. Nimeleta mpenzi wangu kwa ajili ya ujauzito. Okay, sawa. Umekiona hiki? Kaweke haja ndogo kidogo tu. Yaani pita hapa. Ukipita hapa koridoni, ingia kulia. Kuna choo pale utakiona. Ingia pale weka haja ndogo kidogo tu, alafu niletee sawa. Okay. Karibia reception. Haina shida. Ukileta utaweka hapa sawa? Dokta. Joo. Tayari? Tayari. Umeifumua we mama? Nimekuambia kidogo tu, umeenda kuifumua yote. Mimi sijui mambo yao sasa. Kwanza naomba niwape hongera. Sawa? Hongereni sana. Yaani hapa vipimo vinaonyesha kwamba yani ni positive. Yaani mke wako ana ujauzito tayari. Asante Mungu. Sawa. Hongera sana. Sasa mama unatakiwa ujitunze, sawa? Epukana na stress nini? Sawa? Unatakiwa kunipa maana. Alafu unatakiwa uwai clinic. Cheti. Sasa clinic inaanza lini kwa kweli? Miezi miwili tu anatakiwa anze. Miezi miwili? Habari zako? Salama Rosia. Bye. Kiti. Naona mwanangu na wewe uko kwenye kutengeneza mpangilio. Nikaenya tamu. Ndio hivyo. Mwanangu. Ni kwamba kimsingi binadamu watoto wanatakiwa kuwaheshimu wazazi wao na kuwasikiliza kwa kile wanachowaambia. Ila ukimuona mzazi wako anakupotosha, haifai kumsikiliza mama. Hata radhi haikufiki. Sasa baba, mbona hakutiwe na mama jamani? Ni kweli unatuheshimu. Ila kuna mambo mama yako anakuambia. Yale mambo anayokuambia mama yako si kweli, anakupotosha. Sasa baba, sisi tumefanya jambo gani tena baya? Hakuna mpango mnapanga wewe na mama yako kwa ajili ya kumuongopea mtu mmoja. Kwa hiyo yale mambo swala sio sahihi kabisa. Na kimsingi ni kwamba mnafanya makosa na dhambi ile mwisho itakurudia wewe. Sasa baba, balizi wewe kakwambia nani? Watu hapa mtaani waambia kama nini? Sio waambia, ujue mwanangu maneno yanasikika. Sasa mimi nikwambie mwanangu, mwisho wa siku hili jambo litakuja kuzibukia pabaya. Litakutieni hatiani nyinyi, litakutieni matatizo. Naomba mliache lile jambo. Japo unaniuliza mimi maswala, lakini unajua kabisa kwamba kuna mtu mnamuongopea. Mimi nikwambie mwanangu, kila mwenda tezi na omo, marejeo uangamani. Unamaanisha nini tena baba? Yaani maana yake wewe hata kama ulisafiri vipi baharini lazima urudi nchi kavu. Umenielewa mwanangu? Kazi kwako. Yaani baba, kila ninachokifanya lazima ukijue. Kila ninachokifanya lazima ukijue. Mtibu ya siku tu hapa. Tutaishije bila kutapeli tapeli watu? Tani amna baada kutoa mkaa hapa. Anaanza kuleta nahau zake, mesali zake hapa. Kuna mtu anakula maneno hapa. Bwana ndugu yangu. Ndio ndugu. Unajua nikwambie kitu? Yaani lile swala ambalo tulilopita juzi tukawa tunazungumza. Nimeenda kupima leo. Sawa. Mtoto mjamzito. Kweli? Yaani mtoto mjamzito uhakika. Mshanielewa? Yaani sasa hivi ninapokuambia nimetoka hospitalini, yaani uhakika kabisa mtoto ana mimba. Na uhakika mwenzio kupata mtoto.
sio wewe siku ile umekuja hapa maneno mengi unaongea wivu unaongea unafiki unafikiri unafiki wako sio nini na nini mimi nimekusikiliza vizuri tu sio kama sijakusikiliza nimekusikiliza vizuri tu ila ule ushauri wako mwisho nimekaa nikawaza nikasema ngoja nenda hospitalini nimeamua kwenda kupima ai bwana wewe kidume mimi kidume kweli wewe kidume kwa sababu yule mimi ndo maana nilikwambia ukapime nimekupa ushauri kutokana na nini tabia demu wako bwana watu wamemtafuta yani walikuwa wanamfuzia sana hapo ile anawatatukia lakini kaja kwa wewe kidume wewe unafaa pongezi chula mwanangu karukaruka ulipoamini eh siamini eh basi chula kasharuka yani chula kasharuka mwanangu wewe umeenda kwa waganga kienyeji kumpima sio kwa mganga bwana kwa dokta kwenyewe vipimo vyote nimemaliza DNA nimempima mpaka oil ya macho nimempima mpaka damu mwanangu wewe una uhakika moyo wake yenyewe nimeupima una 95% unanifikiria sana mimi kumshinda mama yake wewe uone kama mtoto jinsi gani anavyonipenda na uchipsi za jezi kwa wapi sasa boxa hali kama sasa hichi ndio kilichokufuatia subiri mtoto akizaliwa siku ya 40 nagawa chipsi tena nitagawa chipsi mtaa mzima wote wanakula chipsi siku hiyo hakuna pilau chipsi tu unapika mwenyewe chipsi sio mwanangu unajiamini kidume lakini chula huyo chula na luka chula Baba na size? Mama mkwe. Shikamoo. Mama, salama tu bebe. Salama vipi ya? Safi tu, mama anasemaje? Salama. Kama kawaida. Naona mchana umekaribia. Mchana umekaribia baba njaa. Ndio. Yaani nakwambia anatapika huko nyumbani. Aiyee, anatapika mpaka yani sina tala. Sasa nikasema wakati mwingine nao mchango njaa. Umeona eh? Safi sana. Ndio maana nikaamua nije nimchukulie chakula. Naomba namchukua mwingine. Uko mwingine mama? Usijali hapa kwako bwana. Hapa kwako. Mimi naelewa kabisa hapa kwangu kwa mkwe wangu shida ndogo sasa. Kwenda kumfuata HP. Aya wewe usio na swasi. Aya, anaenda kumkaangia. Naomba na hela mafuta. Hii sinatosha hii. Inatosha baba kwa sababu kesho sinarudi tena. Au vipi? Kama kawaida. Haya babangu. Sijali mama. Haya. Sawa. Sita sita. Hali ya mwesho gago. Bale wananita mda wote nimelala, nimechoka. Ndoko mwela kapsa? Usingizi. Shoga yangu. Sina mtoto, sina mjukuu. Useme labda atanisumbua mama, nataka kula. Mama nataka hivi tumbo langu. Shajipigia zangu chai mimi saizi nimechoka nimekonza. Yote 9. Mhm. 3. Tafadhali, kaida tafadhali nyingine. Vipi? Tayari kashatuika. Katuika ni? Ana mimba. Kwa hiyo ana mimba. Ana mimba sasa hivi. Yaani bado hata alivomtuika mimba katulia. Tumepumua. Kokole, kwenda. Nenda. Bado hata sasa hizi hizo pukushani hatuzioni. Haya, atatulia kama ana mimba kweli. Sio atatulia, kashatulia tayari. Bwana mimi ni Jona nitia mambo gani nitia bali za tatu bali nyeusi hizo kabisa. Nyeusi eh? Wala nyeusi. Lakini wewe mwenyewe uko muogopa? Naogopa la? Mimi naishi kwa hela yangu, shogangu ni muogope na? Maisha. Mjini unaishi kwa wewe nini ni muogope nani tatu mimi sitaka kitu. Mimi nikifungulia siku hapa mtani wenyewe.
Eh, niambie shemeji. Salama shem, sijui wewe. Safi tu, mambo vipi? Salama. Za masiku. Tunashukuru Mungu kwa kweli. Da. Muda mrefu ujue. Kweli bwana. Eh, yani muda mrefu sana yani. Sasa hivi yapata kama sio miezi minne, miezi mitano. Yani sija kuona muda mrefu kuli kweli yani. Ni miezi mitano, mitano yeye. Mitano eh? Ah, vipi lakini salama? Salama sijui wewe. Salama tu vipi? Salama. Eh, haya umefuata nini huku? Maana mimi mwenyewe shughuli zangu nazifahamu zilivyo. Eh, wewe huku umefuata nini mbali kuti? Umefuata nini huku? Ah, shemeji huku mimi ndo kwetu, nyumbani kwetu hapo, hiyo nyumba mtaa wa pili tu hapo, sio mbali. Ah, muda mrefu sana. Mimi si unajua shughuli zangu, soko langu huwa natumia gala tandika. Sasa leo nimeamua kuja huku kufuata viazi. Eh, na sasa hivi nanunua viazi videbe, vigunia sasa hivi linanishinda kwa sababu biashara ngumu. Kweli bwana, huku viazi vikosekana, huku viazi vipo. Kweli vya kumwaga huku. Sana. Eh, basi haina shida shemeji. Tupo, tutaonana. Shemeji nimefurahi kukuona. Eh, nyumbani ndo hapa eh? Yaani ukifika hii nyumba ukiuliza tu nyumba ya pili. Elia zaizi. Umepita njia hii kumbe? Eh, hii. Sio mbali na hapo. Kile tu kiuliza unafika. Basi haina shida. Shem karibu bwana. Eh, sema andaeni tu mankuli. Unajua mimi mtu wa mankuli. Eh, haina shida. Sasa shemeji, huko nikiwa nataka kuja, niandalie kilo hizi. Mbili za ubwabwa. Unajua mambo ya mankuli. Eh, haya. Haya haina shida. Karibu baba. Karibu kiti. Ah, mama hapa nilipokaa hapa natosha. Kweli? Eh, wewe hapo kaa wewe tu. Kaa wewe tu. Eh, habari za nyumbani? Ah, salama tu. Huko nyumbani salama. Unajua nini? Mimi nilichojia hapa kwamba nikutaka kujua tu huyu mwenzangu. Huyu mwenzangu sasa hivi mimba inapata zaidi ya miezi 4. Lakini cha kushangaza, tumbo lake liko vile vile. Na mimi toka nifurahie swala la mimba, angalia mimi nafonenepa mimi kila siku, lakini yeye anenepi. Mimi mbona tumbo langu mimi kubwa la kwake yeye dogo? Baba, naomba nisikize kwa makini. Ni kwamba kila mtu na tumbo lake. Mfano kama mimi hapa nilivyo beba ujauzito wa 3. Yaani hamna mtu aliyekuwa anajua kwamba mimi ni mjamzito. Ndio. Mpaka wamekuja kusikia mimi nina mtoto wa kike. Watu wakanasema hiyo mimba itakuwa imetimia kweli? Wengine mpaka wananiuliza. Mimi naambia hivi, mimi mwanangu katimia vizuri tu. Kwa hiyo hata yule 3 kafata kwangu mimi. Mimba sasa hivi na miezi 4. Na utakuja kushangaa 3 kashajifungua ikiwa ana hali ile ile. Kinachotakia sasa hivi babangu, wewe jiandae. Jiweke katika maandalizi. Mke wako wakati wote atajifungua. Sawa? Ah, mimi siwasi sana kwa sababu wasiwasi wangu kwamba nitaka kuelewa tu kwamba nini kinachoendelea, labda kaitoa au vipi. Alafu isitoshe mama, wewe unapozungumza matumbo yenu, yani matumbo yenu yamekaa hivi, yani kwamba mguu mmoja huku, mguu mmoja huku. Alafu mtoto naye mkono huku, mkono, kwani ina maana kabandama pale pale katika figo pamoja na ini. Kuhusu kukaa kwa mtoto, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Umenielewa? Ndio. Yeye ndo anayejua. Unataka kuniambia na maana 3 yule ni mgema? Amna. Sasa kumbe mbona niambie maswala hayo babangu? Mimi nashangaa kabisa mwezangu, mimi tumbo lake limekuwa flat. Mimi tumbo langu ndo mimi kubwa mama, angalia tumbo langu mimi kubwa. Ina maana mimi ndo na mimba. Angalia tumbo langu mama. Unaona tumbo langu mimi? Mimi naye nani ana mimba? Sifai kunionyesha. Basi ameisha. Haina shida. Mimi hapo nimekuaminia mama. Ndio maumbile yako na wewe. Eh, mimi ah, mimi ndo nilivyozaliwa. Sasa mbona unanionyesha tumbo? Mimi mamangu alikuwa zamena, baharia. Haya baba kwa hiyo. Eh, haya haina shida. Haya. Tatu naye. Ah. Anletea matatizo sasa. Mpaka nakuja kuonyeshwa tumbo hapa. Mke wangu, haya mambo unayotengeneza kwa kweli ya mambo sio sahihi. Kwa sababu haya mambo unayotengeneza baadaye yakija kuvumbuka, ili bomu unaloliunda likija likilipuka, kutokana na umri uliokuwa nao na kutokana na heshima niliyokuwa nayo mimi. Sikiliza nikwambie kitu. Haya mambo achana nayo. Na uniachie mimi. Umenielewa? Nashangaa unaniambia mambo chungu mzima unayoyaongea. Nini? Niachie mwenyewe. Sikiza nikwambie matatu. Eh. Waswahili wanasema hivi. Mwenye kilanga haliliwi. Na wala kifa hawekewi matanga. Lakini pia Waswahili hao wakasema kila mchuma janga hula na wakwao.
Sasa nina shaka na haya unayotengeneza. Kutokana na mimi umaarufu nilikupo nayo, heshima nilikupo nayo na wewe umlilokuwa nayo. Haya mambo sio sahihi. Bwana sikiliza, nimeshakwambia. Baba tatu. Niachie mwenyewe. Tena usitaki kunisumbua. Afungua. Niko. Subiri. Halo. Shoga yangu sikiliza nikwambie. Haya mambo mimi lazima niyaunde. Upo? Na nitayatengeneza, wenyewe mtafurahi. Niachieni mwenyewe. Wala usijali. Usijali. Mimi nishaamua kulifanya kashesha hilo, basi niachieni. Subiri basi, kata simu, kuna mtu anapiga mwingine. Kata simu. Halo. Sasa sikiliza. Nimekwambiaje? Wewe subiri. Ameenda wapi kwani? Sasa nimemwambia yule ndo aandae kila kitu, afu mimi yote nitakuja nimalize. Usikonde ndugu yangu. Kwa sasa hivi niko Dodoma huko. Niko Dodoma. Aya poa. Poa eh? Nini? Hapa Dodoma. Utajijua. Mke wangu, mimi nikwambie kweli mke wangu, yani katika vitu ambavyo hizi simu zinaonekana zina matatizo ni uongo. Sasa unaongopaje na mko Dodoma hapo, Dodoma kweli? Ah, mfano bahati mbaya umetoka hapo nje umekutana naye. Usinipigie kelele babu eh. Umesikia? Tafadhali. Wewe ndio unajua kwamba mimi niko hapa, lakini yeye kashajua niko Dodoma. Mimi nikwambie kitu. Naomba unisikize basi. Naona tu unanijazia nzi. Na kujazia nzi kweli na unanichanganya kweli yani. Unasikia? Nisikize mami. Piga vile sasa hivi wewe, usinilete ujinga. Ebo, sio unanipanda panda kichwani tu. Unaona nimetulia ndo maana yake unafanya hivyo. Mimi nakwambia sasa. Mimi aibu hii mimi sikubali nikute. Hili hapo ulotengeneza hili lako mwenyewe. Mimi naondoka. Wewe nenda. Naondoka hapa. Nenda. Sirudi tena hapa nyumbani. Na nakwambia hivi nenda, na ukirudi utakuta gorofa hapa. Sawa? Gorofa hilo makuti, gorofa nini? Gorofa nini? Kumbe nini? Mambo ya utapeli na mimi atatoka gorofa. Bwana nenda zako bwana wewe. Mwanamke umekuwa shangingi, umekuwa kukupe kuliko maelezo bwana. Kila kitu tunajua wewe. Mwana taisoma hiyo. Tena ujue hapa. Nishakwambia usirudi tena hapa. Na usirudi nenda mwana kwenda wewe. Mimi ndo mimi bwana, hakuna mwingine tena. Na ndo shapanga. Toa hivi. Bwana shemeji nipwekee kila kitu. Nipwekee kila kitu bwana. Karibu. Sebe nini macho kuna? Naonekana una uzoefu sana na kazi yako. Bwana, yani wewe acha tu. Alafu mimi msafi kishenzi. Kwanza unaona sema yenyewe, unaona hii kwenye beseni. Bebe. Unazionaje? Bebe. Aya, niambie ndugu yangu. Shemeji, bwana shemeji. Naona sasa hivi toka umpeleke shemeji kule yapata zaidi ya miezi 4 sasa hivi unapenda sana kula kwenye magenge. Kumpeleka wapi? Si kule kwao. Nimekutana naye kule kwao kwa sababu mimi huwa nafuataga viazi huku, nimekosa siku hiyo. Nikaona bora niende maeneo ya kule, nikakutana na shemeji sokoni bwana. Akanambia bwana mimi niko huku muda mrefu tu. Na kidogo nikamuuliza bwana vipi, akanambia na kama miezi 4 5 6 hivi yuko kule. Yaani mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yule mimi sikumpeleka kwao. Yule mimi nimemtelekeza. Yaani umemwacha kivipi? Mbona unaongea maneno kama vice versa? Unajua ndugu yangu, dunia sasa hivi usipojifunza kujua, basi jua kujifunza. Yaani mpaka sasa hivi ninavongea maana yake nimemwacha tuko naye tena. Tatizo ni nini sasa? Tatizo kubwa ni demu wako katatuka. Unajua katatuka akamtatukia mke wangu. Kwa mimi nikaona ile mitatuko, nikaona mwisho wa siku atakuja kutatuka na kwangu, alafu na mimi nitatatuka. Umenielewa sasa? Kwa sababu dhahiri inaonekana kabisa kwamba tatu ni mchawi. Yaani demu wako tatu ni mchawi. Nini?
kadu mchawi. Yaani nakwambia aje, wewe unapozungumza swala la mke wangu mimi mchawi. Umchawi wake kivipi yani? Unaweza kuniambia uchawi wake kivipi? Kwa sababu wewe kama umechana na mke wako, simsingizie mimi mke wangu. Mke wangu mimi mchawi kivipi? Hebu niambie. Utanielewa tu. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Kwa hiyo bagi yani mimi naamini yani itafika wakati mambo yote yatakapo yaendi. Kwa sababu kwa mpango huu wewe umeshaanza kula kula ndimu zenyewe za gengeni. Alafu kisha cheki mimi mambo yangu sasa hivi hayako sawa katika upande wa bodaboda. Yani mimi nashindwa kuelewa yani vitu vikikutana sijui itakuwaje. Kwa hizi mbili ni filisi genge. Sasa hizi mbili si unakula muda huu. Mimi najua kutwa nzima unakula ngapi hizi? Yani itafika wakati itabidi tuchukue tu zile za gengeni. Habari za sasa? Habari mzuri. Karibu mwana. Nimesikia. Sasa karibu mwana. Asante sija nakumbuka mama nimekuja kuona. Ukae hapa. Ah, au sijai. Shemeji naona anakunywa kunywa maji hapo. Nakuja. Yani siku hizi tayari ushaanza kuwa mkaidi, si ndio? Yani hayo mazungumzo gani ambayo mkopo mnazungumza ili mimi nisisikie? Mnazungumza nini? Mimi nimemkataza huyu asije hapa. Au nataka basi siku moja mimi nimcharange mtu mapanga hapa ndio nione mimi kwamba sina akili, si ndio? Au mna mpango wa kuote makahaba, si ndio? Mimi. Eh? Kahaba. Inawezekana ndio kwa sababu kwa nini umwambie huyo aje alikuwa mimi nimeshamkataza asije hapa? Lakini sikashaenda. Eh? Maneno yote ya nini? Akati mtu ameshaondoka. Kama ningekupo na hizo mambo unayosema, siangeendelea kubaki hapa. Ah, kwa hiyo umempanga aondoke ili baadaye mkakutane huko, si ndio? Hivi mume wangu, mimi niende huko hilo genge baadaye atalifungua nani sasa? Eh? Hebu punguza maneno basi. Punguza maneno. Ya nini? Sikashaenda. Sawa. Kwa mnaongea nini na ule katuni? Ushaanza tena mme wangu. Niongee naye nini sasa? Mlikuwa mnaongea nini? Sio nishaanza yani kwa sababu sielewi naona mipango haiendi, vitu kumbe mnaleta habari za kiwizard, si ndio? Umefika huko hadi kwenye uchawi? Hey! Sasa uchawi wa nini labda? Unajua nakuheshimu. Nakuheshimu sana yule mwanamke ujue. Umenielewa? Sasa kukuheshimu isiwe taabu yani. Yaani kukuheshimu isiwe tatizo. Kwa sababu naona tu mipango yenu muda mrefu yani usianze habari za kulogana. Tuanze habari za kulogana nauliza. Mimi sipendi habari za kunitusi. Wewe ushirikina mimi niufanye wa nini? Na kutusi nini wakati nimeona? Ina maana mimi macho yangu yananidanganya? Unajua uongee hoja za msingi yani usiongee tu kwa misingi ya hoja. Na kuheshimu ujue. Kukupenda siwe tabu.
Unanielewa? Ah, umempa nini yule? Umempa nini? Yeye yeah, umempa nini kwenye chupa? Kwenye chupa vinakaa vitu vya kichawi tu. Hakuna kitu cha maana katika chupa. Umempa nini? Mimi sijampa kitu. Mimi sio fala ujue. Kukupenda isiwe sababu. Unanielewa? Ah, niambie sasa ulikuwa unampa nini? Yaani ulikuwa unamwambia nini? Niambie ulikuwa ulichokuwa unampa yule nini? Mimi nakwambia. Unampa nini? Yule mimi nimemkataza asije hapa. Waza kunitafutia kesi, si ndio? Ndiyo sasa nitakwambia. Niambie sasa, sio utaniambia utaniambia saa ngapi? Yule tatu tu, alafu muda wote nitamtatua sasa nakueleza yani. Yaani ninachokifanya sasa ndo akanimtatue. Mimi si nataka mimi unataka tugawane majengo, si ndio? Una mpango mimi niende Segerea? Una mpango mimi niende hotelini? Lakini mume wangu mbona unakuwa hivyo? Barabarani tunaanza kuzalilishana namna hiyo manake nini? Kwa sababu wewe kiburi. Yaani unataka kunisikia ninachokuambia. Kuna umuhimu gani kwa mume aliyekuwa usikilizwe katika nyumba au si ufala? Yeye na mimi bwege, si ndio? Yule mimi nimemkataza asije hapo leo tatu. Eh? Naona mna mipango ya kunitatua sana na watatue nyinyi. Hayo ndio yamenikuta kidume mimi. Uwezo wangu wa kuvumilia nikaishia hapo. Sasa wewe jiulize, utakuwa na kipaji cha aina gani? Yaani moyo wangu mimi unadunda. Sawa. Kweli. Pressure inashuka, pressure inapanda. Na unaponiambia masuala haya, yani ndo nakumbuka mara mwisho kabisa wakati tumeenda kwenye vile vipimo. Yani mambo jinsi ndugu yangu yalivyotendeka tendeka pale hospitalini. Hapo na simu yako inaita. Halo. Hivyo Imani Mkumba, si nishakwambia usinisumbue, kwa nini unapenda kunisumbua jamani? Mimi si nikwambia nina mume wangu. Sitaki kunisumbua bwana. Yaani baby huyu anapenda kunisumbua kama nini? Alafu hii nini? Baby hiyo si haja ndogo lakini. Nilipokuwa nimeenda kujisaidia nesi alinigea kile kikopo chake. Nikajisaidia mule afu kwingine ndo nikaeka huu mkopo hiki nikikuta pembeni pale toilet kwa hapa. Yani ina maana ulikuwa mwingi, ulikuwa mwingi. Ulikuwa mwingi, hii nikamuonesha mama kama ajue kama mwanae leo nimekuja kupima. Kumbe ndo hivyo. Safi sana. Na ni gei mkoba wangu. Maana yake unachunguza vitu ambavyo hata vikuhusu. Mimi napaswa nijue kila kitu. Kwanza unaanza kunitia stress. Kule nesi alikwambia aje, unataka kunitia mimi stress. Tuko njiani tu naanza kunipa. Sasa mimi sitaweza kweli. Hata nige Hayo ndo maneno ninakwambia ndugu yangu. Na hivyo ndo ilivyo. Unaona sasa mipango yao jinsi ilivyo? Yaani mimi nakusauli kitu kimoja kama rafiki yangu. Wewe mpaka sasa hivi ni kama ndugu yangu. Yule tatu achana naye. Yaani ni ya heri uishi na kafiri kuliko kuishi na tatu. Kwa mipango hiyo, mimi nikwambia kitu kimoja. Hapa Tanzania Mungu ameijalia nchi hii kuzaliwa wanawake wengi sana kuliko wanaume. Kwa mfumo anaotumia kina tatu, mimi sidhani wewe utakuwa na kipaji cha aina gani kukaa na mtu wa design hii. Unajua kwanza hapa washanitia sana hasara chips. Nimewapa chips kila siku na mayai. Mimi nakushauri, mimi nisikilize, mimi nakwambia kitu chenye haki. Achana na tatu. Hiyo ndio point ya msingi. Alafu nisubiri mimi tuone tutafanyaje. Ili nikusaidie, vinginevyo unakoingia ni mlango wa kutokea. Kweli, watu wanasema kwamba lisemwalo lipo. Ngoja nijaribu kutekeleza. Sasa. Bana ndugu yangu, mimi kuna kitu. Ndiyo. Nataka nikupe ushauri. Ile familia uloingia, ndugu yangu, familia ile sio ile familia mzee Mkumbila. Unaona bwana? Ile familia mimi nishafanya udalali pale ushenga. Nishatuma ushenga katika ile familia. Wewe bado binti wako ndo. Afu ule mama anaishi hapa mjini, umeona, kwa kujia kumtumia ule mwanawe tatu yule. Sasa ndo ndugu yangu umeingia pale, mimi nikasema hapana. Alafu kingine katika biashara yako, hii unaweza baada ya gunia ukauza nusu ndoo. Kwa mimi yani kwamba jinsi walivyokuwa wananifanya, yani mimi wananichuna tu.
sindo manaki. Ndio manaki. Na wamenichuna sana, wamenichuna, wamemaliza zaidi ya chipsi zangu kwa sababu nilikuwa namlisha mzee Mkumbira, nilikuwa namlisha mama pamoja na yule mwanamke mwenyewe nilikuwa namtunza kila kitu. Manake mimi ni wamenifanyia hivi mimi roho inaniuma bwana. Na ndio maana mimi nasemaje? Waswahili wanasema ukweli mpe nduguyo. Na ndio maana mimi nakwambiaje binti achana naye. Umeona bwana? Yaani wao wanakufanya kama pa benki. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama pa benki sasa. Ina maana wao mimi wananichomeka, wakishanichomeka mimi wanatoa zile nyaya wanachaji simu zingine. Ndio mimi walivyonifanya. Mimi ndo ni yani sijui kwa nini yule mama kanifanya. Hayo issue familia nzima naweza kuwa najua. Sasa yule mama mbaya sana. Vipi mzee Kumbila, mbona unaongea peke yako? Pita niko hapa. Tatizo nini? Matatizo. Nini tena mzee wangu? Wao ulikuwa unaona pale mimi nilipokuwa nakaa kama kuna raha pale hakuna raha. Tatizo gani tena mzee wangu pale? Mimi mbona unaona nakaa kwa raha sana? Mimi na mke wangu yule hatuelewani hata kwa jambo hili moja. Yule mama mkeo. Yaani wewe huwezi kuamini? Mimi siamini. Pale mimi chakula wakipika mimi sipewi. Yule mpangaji yule binti yule mweusi yule. Ndio. Unamkumbuka yule mpangisha? Mleta mwenyewe. Yule ndo anenipa chakula mimi pale nyumba ile. Yule mama tatu yule. Yule mama tatu katatuko akipanda juu kaanguka. Mimi siamini mzee Mvila. Siamini. Yule mama jinsi mnavyoishi nyinyi mnavyopendana na upendo ule, abadilike hivi. Yaani nyumba ile unavyoiona tumegawana, vyumba vyake huku, vya kwangu upande huku. Sasa hilo tatizo. Sisi mimi na yule mama tunalala mzungu wa 4. Mama. Tatizo yule mama mbona hataki tu? Tatizo nini? Au umemuuzi mzee mkubwa? Jamuzi kitu. Sasa mimi nikwambie bwana. Mimi pale nimeamua siendi tena. Hivi sasa kuna mtu anataka kumsingizia ndio amempa ujauzito yule binti wakati yule binti ana ujauzito. Sasa lile mimi nimeona aibu kubwa kwangu lisinikute bora niondoke. Kwa hiyo sasa mimi nikwambie bwana. Wale wapangaji wangu kodi utakuwa unachukua wewe na niletea mimi. Mimi sitaki kufika pale. Sasa alafu ngoja basi. Mimi si ndio mwenye nyumba bwana nakupa mamlaka? Hilo la kwanza. La pili. Yule binti mweusi yule. Yule ataka maana kodi inabidi umvumilie kwa sababu yule binti muungwana sana. Au mzee tatizo hilo mama ndo maana kajua. Yule mimi mwanangu. Mimi sina uhusiano naye. Mimi kama mwanangu tu yule. Nimfanye nini mimi? Kwa hiyo bwana ndo hivyo bwana. Mimi haina tatizo mzee wangu kwa sababu umeniamini. Haina ndio tulifanya hivyo vilitaka. Basi haya bwana. Haina tatizo. Haya. Haya asante. Sasa mpenzi wangu, mbona umeninunia tena? Na kuongelesha mwenzangu huongei. Kulikoni? Hivi wewe unaniona mimi kasanga sana eh? Unaniona mimi kiasi? Kasanga mimi wangu na mwili huu. Yaani nyinyi swala la kuniambia wewe una mimba mpaka sasa hivi. Wewe una mimba gani wewe? Mpenzi wangu swala la mimba hiyo ninayo. Shahidi wewe mguu wako mguu wangu tulienda hospitalini. Hawa tujapima. Wewe una ujauzito gani? Ina maana nyinyi mlivofoji ile haja ndogo mimi unadhania mimi sina akili? Mimi na akili sana mnanifanya mimi kiasi. Mimi nimefoja haja ndogo. Wewe una mimba bwana, una mimba wapi? Wewe una mimba? Nilijua. Watu wa mtaa ule ni wambea kupindukia. Yaani hawapendi mimi niwe na wewe. Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Watu hawapendi wewe uwe na mimi. Niangalie kwanza. Unajua mpenzi wangu mimi ni mzuri sana. Ila wanakuonea hivi mimi kwa na wewe. Wengine hadi mjana mimi watu wananifuata kila siku. Nikamwambia mimi siwapendi. Mimi na mtu wangu. Unajua mimi napenda sana waaminifu. Na mtu wangu na kila ninakoenda nakufagilia. Wanakuonea wivu. Sasa ameona kuniachanisha mimi na wewe. Waongope hivi. Na sitokubali waninyang'anye penzi langu. Sitokubali. Mimi na wewe. Wewe umewatangazia kama wewe una mimba yangu, si ndio? Sio kama kuwatangazia. Yaani kwa mfano mimi si unaniona hapa. Hata nikipita mbele ya mtu mzima akiniangalia, anaona yule pale tatu ni mjamzito sasa hivi. Unaona roho yangu hapa? Yaani hapa roho yangu inadundadunda. Kwa hiyo nina roho hizi na roho mbili. Za mwanao alokuwa tumboni na ya kwangu mimi mwenyewe. Yaani baada kukaa kunibembeleza kule mbele siyo nikijifungua nitaenda kukutana na vitu gani hata nisivyovijua. Wewe unaanza hapa kunifanyia. Jamani kweli. Usiniletelete mambo yako ya michejo. Kama unataka twende hospitalini sasa hivi tukapime. Mimi hospitalini sikwenda kwa sababu. Na kama una mimba yangu kweli, basi mimi nitaendelea naye. Kama una mimba yangu basi mimi kila mtu atakula msimizaji. Mimi siwezi kwenda hospitalini kwa sababu naenda kwa mama. Siwezi kwenda sasa hivi mpenzi wangu, tutaenda lakini. Yeah. Kama unaenda kwa mama yako wewe endelea, naenda kwa mama yako mapenzi mimi naye basi. Basi kuna chipsi. Kama unataka mapenzi yaendelee namna gani vipi? Usinilete mambo ya chipsi hapa wewe, mambo ya chipsi. Yaani mchanifilisi sana. Mmenifilisi banda langu mwanzo mwisho. Mimi mwenyewe sasa hivi niko napika gunia zima sasa hivi napika kisado. Sasa nakwambia mimi naenda lakini kama ujue, hutaweza kuachana na mimi. Nitaendelea kuja kibandani kwako kila wakati. Nitakuja kula chips. Hii? Mimi siachana na wewe, nisiachane na wewe umekuwa jinamizi.
Kwanza mmeshanifilisi sana. Unaniona mimi sina akili sana. Unaniona mimi kasanga, unaniona mimi kiasi. Unaniona mimi yani kama nipo tu. Wewe. Wewe vipi? Unaniona mimi pa benki kwenu? Ubwege kweli huyu. Mimi siachana na wewe, sina mapenzi na wewe tena. Natafuta mke mwingine, natafuta demu mwingine na relax naye naoa. Usinione mimi bwege. Mwangalie kwanza miguu utafikiri miti ya mvuli manake ni. Ndugu yangu, kwanza nakushukuru sana, mimi najua kwamba wewe ndio unanileta hapa. Na kama wewe umenileta hapa, nashukuru Mungu sana kwa upande mwingine kwamba kwa ushauri wako ulionipaga ule. Sasa hivi bwana tatu katatoka. Tatu yule unamjua mimi? Ulomsifia kwa mbwembwe katatoka. Yani tatu katatoka. Sina mpango naye kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ninachokwambia, naishi mimi kama mimi. Kwa mazingira alionifanyia nashukuru Mungu mpaka leo hii. Unaelewa? Nakuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo niko single ndugu yangu. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kuishi mimi bila kuwa na mke, bila kuwa na mtoto. Najua ndugu yangu. Mimi nilikuwa ndugu yangu. Huwa nakushauri mambo mengi sana lakini mengine mimi nilikwambia yule tatu atatatuka. Umeona? Sasa wewe hukuniamini kwa sababu sisi madalali unajua hatuamini kiaminiki sana mambo yetu kudalalia. Ulijua mimi nitakudalalia. Sasa haina tatizo. Haina tatizo na umri wako unatakiwa uoe. Uwezi kukaa vivi na biashara utakuwa ufanyi. Utakuwa na mawazo biashara itayumba. Sasa mimi kuna kitu kimoja. Kuna binti mmoja nilimpangisha kwa mzee Mkumbila. Yule binti hana matatizo. Namkumbuka. Nimesha kumuona Gamusi Mausi. Ndio. Mausefu na macho yake anakwenda mbele, anarudi nyuma. Kama kasinzia, kama kalapungo. Hivyo hivyo. Huyo ndio anakufaa. Yule anaishi peke yake pana. Yule mimi nimpakisha kwa mzungumbila, anaishi peke yake. Wazazi wako unawajua? Kwa wazazi wake nakufahamu. Itakuwa safi sana. Sasa mimi nataka kitu kimoja. Ndio ndugu. Mimi nataka tumtolee barua yule. Mimi nataka nikuagize wewe kwa ajili ya kwenda kumtolea barua. Mimi nakutegemea wewe 100%. Haina tatizo. Umeelewa? Yule kama sio tatu kutatuka. Yule katulia yule binti. Mwanangu Masara. Nimekuita hapa ili nikujulishe kwamba kuna watu wameleta barua hapa ya uchumba. Nataka wewe uolewe. Sasa ninachohitajika wewe, tuwezi kumrudisha majibu mpaka toa tamko lako kwamba umekubali ili taratibu ufuate. Kwa hiyo ulikuwa unasema? Kwa hiyo sio jambo baya baba, ni jambo la heri tu, lakini siwezi kuolewa na mtu ambaye simfahamu. Mtu mwenyewe utamfahamu. Mtu mwenyewe anaitwa Mwasabwite. Mwasabwite, yule muuza chips yule. Kwa hiyo hili baba nimshauri ile kitu kimoja. Unaelewa? Unajua maisha sasa hivi bwana ndoa kupatikana ni ngumu sana. Sasa nina kushauri uolewe tu dada. Kweli? Kwa sababu hata hivyo kijana mwenyewe anaonekana ni mstaarabu, mkarimu. Nina kushauri uolewe dada wangu. Au unasemaje? Kwanza mimi nimefurahi sana. Mwanangu Masara, nimefurahi sana. Jambo jema sana. Saba, mimi nimewaelewa. Niko tayari kuolewa. Kama barua ishafika jibuni tu, niko tayari kuolewa. Shukrani sana. Nipe na kuolewa. Na Mungu atajalia heri. Na mimi baba. Ya, nitajalia. Mtu. Ndio maana nikawaita wote hapa. Basi vizuri. Thank you.
mimi nasema mwanangu kaolewa, kwa hiyo mambo safi kabisa. Chura upo. Upo babu eh? Umeniona? Chatuka tatuka hapa kitubu chake kinanuka tena. Yaani. Kampa. Chura. Umezaliwa mwanangu kizali zali usitegeme nikifo dali simali toka kitambo maisha yangu magumu yote najua sababu sina elimu nikikumbuka wenzangu anakwenda shule nipolungungu polini natega kwale nawe mwanangu usipate mwendo ule nawe mwanangu usipate mwendo ule.